chinga. Action packed movie. Blind. Super action packed detective. Tugenda kanyonyo kakadingi ni masupele nganga yuza yuza. Jukino mbrebe mabari mufisho WhatsApp group ya nyona ni msagabu po neku secret account. Tugiza kwa chiwando waza ya kubili. Uchaine ka waza waza yo. Musimu yo. TV yo. Nga. Bulijo. Blind. Tishipo ipo kesho. Tugenda kanyonyo kakadingi.